Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Na baadaye kwenye muda wa kukamilisha, tutaingia mwenyewe
kufanya bala kubwa. Nimesa beji ya wasanii au nguyo kukumbwa? Wasanii tunasuchu kama main artists, lakini tunapijana wetu ambao kweli ni watu ambao wakikuja kukumbwa waje kukumbwa kusumbaka feta wanakuja kukumbwa sababu wanafanya kazi ya maani. Tunaye Meja Kuta pamoja na Meja Kuta ni mtoto wetu kisima hatisi anakuja kufanya kazi ya maani anakuma na kituwa kwa hizi kama yake. Tunaye vile vile Uozu kijana wetu kisima hatisi anakuja kufanya kazi ya maani kwa hizi vile vile. Tunaye Tunda Mani anakuja kufanya kazi ya maani na anawika kufanya kazi ya maani. Okasi yetu ni kesho 8:00 Simba Day. Tutasema kwa sasa tutaanza kuangalia nani anakuja mbele yetu, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa msimu huu, tumejiandaa kufanya balaa kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Lengo letu ni kurejesha makombe yetu yote ambayo tumepoteza msimu uliopita. Tukianza ametambulishwa maake ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kesho pia atatambulishwa naye atakuwa sehemu ya timu ya kucheza. Kutocheza inasalia kwa ni jambo la kawaida kwa maake. Mashabiki wa Simba niwaambie tu kwamba hili hatukuandaye tamasha ili babu aje uwanjani tamasha kwa hiyo wao ndio wenye jukumu na wasanii tunasuchu kama main artists, lakini tunapijana wetu ambao kweli ni watu ambao wakikuja kukumbwa waje kukumbwa kusumbaka feta wanakuja kukumbwa sababu wanafanya kazi ya maani. Tunaye Meja Kuta pamoja na Meja Kuta ni mtoto wetu kisima hatisi anakuja kufanya kazi ya maani anakuma na kituwa kwa hizi kama yake. Tunaye vile vile Uozu kijana wetu kisima hatisi anakuja kufanya kazi ya maani kwa hizi vile vile. Tunaye Tunda Mani anakuja kufanya kazi ya maani na anawika kufanya Okasi yetu ni kesho 8:00 Simba Day. Tutasema kwa sasa tutaanza kuangalia nani anakuja mbele yetu, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa msimu huu, tumejiandaa kufanya balaa kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Lengo letu ni kurejesha makombe yetu yote ambayo tumepoteza msimu uliopita. Tukianza ametambulishwa maake ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kesho pia atatambulishwa naye atakuwa sehemu ya timu ya kucheza. Kutocheza inasalia kwa ni jambo la kawaida kwa maake. Mashabiki wa Simba niwaambie tu kwamba hili hatukuandaye tamasha ili babu aje uwanjani tamasha kwa hiyo wao ndio wenye jukumu na kwa hiyo wao ndio wenye jukumu.